Ukishaamua kuendesha meli yako mwenyewe basi kama usiogope dharuba. Wakikuhitaji watakutafuta. Nani kasema au gazeti limeandika? Mimi ni Saituntu, kwa wakati huu nipo na Dominic Salamba. Mwamba huyo hapo. Bwana Dominic Salamba, kwanza habari yako? Namshukuru Mungu, sijui ndugu yangu. Safi, niko vyema kabisa. Leo tumekuja kwa manajili ya kupiga story mawili matatu kuhusu Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Al Merreikh, wao ambao watakwenda kukichapa na watakuchapa katika uwanja kule Rwanda kule. Tunahitaji kujua kidogo sana. Kwa kipindi hichi Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na kasi mno zaidi ya sana. Unahisi kasi yao itakwenda kusaidia nini kama watasimamia pale walipofika? Nafikiri kwanza imekuwa ni bahati kwao. Al Merreikh ni miongoni mwa timu ambazo ni kongwe katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na ya Kati. Katika miaka ya nyuma ni timu ambayo ilikuwa ni kama icon. Unapozungumzia Al Merreikh, unapozungumzia Al Hilal ya Sudan, hao ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri katika ukanda wetu na kuweza kutuhakikisha vema kwenye michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho. Lakini kwenye siku za karibuni, kutokana na machafuko ambayo yanaendelea kwenye taifa lao, lakini pia kutokana na anguko la kiuchumi, imepelekea kuweza kuyumba kidogo. Ndio maana hata mdomo tunapozungumza mechi yao ambayo watakiwa wacheze pale Khartoum wameweza kuihamisha mpaka nchini Rwanda, kitu ambacho kinakwenda kutoa faida kwa Yanga. Kwa nini ni faida? Kwa sababu kwanza unapozungumzia Rwanda na Tanzania ni mataifa ambayo ni majirani kwa maana ya kidiplomasia na ushirikiano, lakini pia wachezaji wengi kutoka Rwanda wamekuwa nakimbilia Tanzania pamoja na makocha. Kwa hiyo kuna mahusiano ya kiuchezaji na kielimu ambayo yamekuwa kiendelea. Kwa hiyo leo hii timu kama ya Yanga si kitu cha kushangaza kuona ikiwa na mashabiki wengi katika nchi ya Rwanda. Lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wameweza kutangaza vema nchi ya Rwanda ni Haruna Niyonzima ambaye alikuwa anacheza klabu ya Yanga, amechezea Simba, lakini Yanga alicheza kwa muda mrefu. Kwa amepelekea Wanyarwanda wengi waweze kuijua Yanga, waweze kuishabikia Yanga. Kwa hiyo Yanga anapokwenda Rwanda maana yake ni kama vile anakwenda katika nchi yake, anakwenda nyumbani. Kwa hiyo atakuwa na faida kubwa ya mashabiki. Lakini pia Rwanda na Tanzania, kwa maana unazungumzia Kigoma, unazungumzia Mpanda na maeneo ya jirani, si mbali kiasi kwamba kuna uwezekano mkubwa mashabiki wengi wakaweza kusafiri. Mpaka jana nilikuwa naangalia zaidi ya mabasi 5 tayari yalikuwa yamejaza kwa maana kwenda kushangilia. Kwanza wakaona hiyo nguvu ya mashabiki ambayo Yanga watakwenda kukutana nayo. Lakini pia rais wa Rwanda Kagame alisha kutangaza kwamba yeye ni miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Kwa kama mheshimiwa rais wa nchi ameweza kusema kitu, maana yake Yanga wanakwenda nyumbani kama vile wanapotoka hapa wanavyokwenda Zanzibar, wanavyokwenda Malawi, maeneo ambayo wamekuwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo itakwenda kuwapunguzia pressure, lakini pia itakwenda kuwaongezea nguvu, na badala ya kuwa ugenini watakuwa wako nyumbani. Lakini pia hata kiuchezaji saa hizi kwa maana ya levels, kwa maana ya nguvu, Yanga wapo kwenye level nyingine ukikompea na Al Merreikh ambao ni kama vile wameanza kujitafuta. Kwa mchezo ambao Yanga kama atakosa matokeo itakuwa ni madhaifu yao wenyewe kushindwa kuchanga chakata zao vizuri katika mchezo husika. Al Merreikh ni timu ya aina gani? Labda wadadavulie kidogo mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Al Merreikh ni miongoni mwa timu ambazo zinaamini katika falsafa ya kumiliki mpira. Ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikibua vipaji, lakini wakati mwingine zimekuwa zikichukua wachezaji kutoka mataifa yanayozunguka. Wanachukua wachezaji wengi kutoka Djibouti, wanachukua kutoka Seychelles, wanachukua kutoka maeneo ya Ethiopia. Kwa hiyo wachezaji wake wengi wametoka kwenye ule ukanda ambao si watu ambao wana matumizi makubwa ya nguvu, lakini watu ambao wana ufundi mwingi na wanaamini katika umiliki wa mpira, lakini pia hawaamini katika matumizi ya nguvu na kugongana. Kwa hiyo aina ya uchezaji wao uko tofauti kabisa na uchezaji wa Yanga, kwa sababu Yanga wanapenda kutumia matumizi ya nguvu na kasi. Lakini miongoni mwa timu ambayo Al Merreikh ina ufundi mwingi na wanaweza kupangilia mashambulizi yao katika hali nzuri. Kwa kitu pekee ambacho kitawafanya Yanga waweze kuwa salama ni kuenda against na system ambayo wanayo Al Merreikh. Badala ya kwenda na nyenye kutaka kuamini katika umiliki wa mpira, ni lazima waende kuwalazimisha kukimbia, kwa maana kupiga mipira mirefu, kwa sababu ukiangalia watu wengi wa Sudani hawapendi kukimbia sana. Watu ambao wanapenda kuchezea mpira, wakiwa hawana mpira wanakuwa hapo comfortable. Kwa Yanga akaenda kutumia hiyo silaha na akaenda kwa stelio, anaweza kwenda kupata matokeo kwa urahisi. Lakini kama atakwenda kuingia kwenye system na yeye kutaka kumiliki, atakuwa kwenye wakati mgumu, kwa sababu Al Merreikh wana uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira na kushambulia in numbers na kulinda in numbers pia. Strength ya Gamondi kuelekea kwenye mchezo huu utakuwa ni wapi? Strength ya Gamondi katika huu mchezo itakuwa ni kutokea maeneo ya pembeni, sababu amekuwa na walinzi ambao wanafanya kazi nzuri. Tunamzungumzia Lomalisa kama atakuwa anatomamu wa mwili, tunamzungumzia Kwasi hao amekuwa na uwezo mzuri, lakini pia katika siku za karibuni uwezo ambao anao Aziziki, lakini pia kasi ambayo anayo Musonda, uwezo wa Max. Kwa hiyo ana watu ambao wana uwezo wa kutengeneza, lakini pia wana uwezo wa kutumia nafasi, lakini wana uwezo kuja kuisaidia timu muda ambao unakuwa hauna mpira. Kwa hiyo uwiano kwa kikosi chao
umekaa vizuri, hasa wakati wa kushambulia na wakati wa kushambuliwa, na timu ikiwa inajiandaa kutoka kwa kwenye mpira kwenda kutokuwa na mpira, wanatengeneza uwiano mzuri wa namba, ndio maana inakuwa sio rahisi kuweza kushambuliwa. Katika mchezo wao 3 za mwisho wameweza kufunga magoli 5 na magoli 15 na kuruhusu goli moja. Kwa hiyo ukaona ni timu ambayo imejitengeneza katika mazingira yote, kwa maana kwenye kushambulia wana create nafasi, lakini kwenye kulinda walinda in numbers pia. Bwana Dominic Salamba, kwa wakati huu sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Na wewe pia ndugu yangu, Mungu akubariki, tuwe na siku njema pia. Naam, nilikuwa na Dominic Salamba, mimi ni Saituntu, mwenzangu ni Rahim Bawil. Lakini nikukumbusha kwamba tumepewa ufadhili mkubwa kabisa na Assalam Air, shirika la ndege la usafirishaji linaloendelea kufanya misafara yake kutokea kule Zanzibar, Arusha pamoja na Dar es Salaam kwa bei rahisi kabisa. Kupanga ni kuchagua, wakati ni wako sasa hivi. Assalam Air, we fly together. Kwa wakati huu naomba nikuache mpaka wakati mwingine. Bye bye.